wananchi wa kawaida wa chini ili tuboreshe maisha yake. Mkiangalia vile mambo ilivyo hapa Likuyani, nyinyi ni wakulima. Mwaka jana mbolea ilikuwa shilingi 3,000, mwaka huu imegonga 7,000. Hiyo ndio mambo tunataka kushughulikia, mambo ya masomo, mambo ya matibabu, mambo ya uchumi yenye Bwana Ruto anasema inatoka chini kwenda juu, inaitwa bottom. Alafu Musalia naye anasisitiza lazima tuwe na uchumi bora na pesa mfukoni. Na Ford Kenya tunasema tunataka ukishapata bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni, tunataka usawa, haki na ukweli katika maisha yetu. Sawa sawa. Kwa hivyo tunawaomba, kwa sababu tuna mikutano mingi, tunawaomba wanalikuyane, kama mnatupenda, mnatusikiza, mnatuelewa, kura ya urais iende kwa Kenya Kwanza, na timu yetu, kapteni wetu ni William Samoei Ruto, tukiwa hapo na ndugu Musalia na Weta mwenyewe baba wa Roma. Sawa sawa. Tusukume hii gurudumu mpaka huyo mzee ajue ya kwamba time yake ya kustaafu is here and now. Jambo la mwisho, bandu befe muliano nenya Mungu ilebula isana efwe ndenda ya mulembe nende basale befe bajirani lazima kube sindu silala. Notambule chumbo usabanga wananu, notambule kame ichusaba wananu, newenya kumulilo wanjala wananu, nehuambana nende jirani bubi bulio. Yaani musahulu aliokebo wa kiminyororo, kuna mzee amejifunga minyororo anaitwa Atuoli. Yeye anafikiri Musalia na Weta wakiwa na Raila ni watu wazuri, tukiwa na Ruto tunakuwa wabaya. Hiyo unafiki yake tunasema shetani. La mwisho kabisa, huyu Dr. Kibunguchi munamjua, munamulora, munamumanya, munamuolewa, munampenda, atapata 5 tena. Hebu tuone mikono. Sasa wacha nimwalike ndugu Musalia Mudavadi, akimaliza DP aongea, alafu yeye ndiye atawalika wabunge wengine kuongea. Sawa sawa. Murie munoko, murie manafwe, mulake ndane naye. Thank you. Ana. Yes. Haya. Likuyani hoye. Muko na furaha kutuona? Hebu nione kwa mkono na kule kwa wale. Mambo gani huko juu? Asante sana. Mimi nimekuja nyumbani. Kweli ama uongo? Nzizingo si mnajua nilileta ng'ombe hapa. Nililipa yote, hakuna deni. Haya. Mimi nataka tu niseme mawili matatu, kwa sababu leo tuna mikutano karibu 6. Na mimi nataka niambie wa Kenya, jana tumefanya mikutano 5, leo tutafanya 6. Juzi tulifanya zingine. Yaani kwa wiki moja tutakuwa tumelenga mikutano karibu 20. Sasa tunataka tuonyeshe hao watu wa Azimio wamezima. Hawawezi fanya mikutano vile sisi tunavyofanya. Basi sasa mnisikize. Mumbudire kabisa. Nataka kutegua kitandawili. Nitegue ama niwache? Haya.
Jambo la kwanza ni lazima Wakenya wafahamu kwamba Uhuru ndio patron wa Azimio. Munasikia kabisa? Amekuwa akijificha, lakini jana kama mlitazama kule Mombasa, alitoka pangoni. Amejionyesha, amedhihirisha yeye ndio patron wa Azimio. Jambo la pili ni nyinyi kufahamu kwamba Raila Odinga ndio project number 1 kwa huo mradi wa Azimio. Tunaelewana kabisa? Yeye ni project number 1 kwa mradi wa Azimio. Muhurire. Alafu wamesema kwamba watatafutia Raila nani atakuwa running mate yake. Yaani patron atafute Azimio, aweke project ya kwanza, aweke project ya pili. Yaani kwa kifupi, jamaa huyu hataki kwenda nyumbani vile Kibaki alienda. Mumurire. Yeye nia yake anataka tupange vile Kabila alipanga huko DRC. Kabila alitoka, akakwamia kwa chama, akakwamia kwa wajumbe, akaweka Tshisekedi pale ili awe ana control kutoka kwa mlango wa nyuma. Jameni, sisi tunataka president ambaye atakuwa kiwa controlled kwa mlango wa nyuma, ama tunataka president ambao sisi wenyewe tumechagua, yule ambaye atatoa uamuzi na sera ambazo zinaeleweka? Hebu nionyeshe, mnataka vipi? Mnataka kibaraka ama yule ambaye ana idhini ya watu? Yule ana idhini ya watu. Tumesikizana kabisa ama mnanihadaa? Anaomumbehera umanye numumbehera ndatuma basakuru bire na kubugura zingombe hango hano. Haya. Kwa hivyo sisi tumekuja pamoja kwa sababu sera zetu zinaambatana. Tunataka uchumi bora, tunataka pesa mfukoni, na tunataka usawa na haki. Sisi tunasema hatutaki pia watoto wetu wadhulumiwe kwa mambo ya elimu. Mimi nimeshangaa na Wakenya wameshangaa kwamba hii public participation ya kuleta mfumo wa CBC ilifanyika lini? CBC ni mfumo wa elimu, unatatiza wazazi, unatatiza walimu na unatatiza wanafunzi. Sisi kama Kenya Kwanza tukiingia pale, tutang'oa hiyo, tuweke mfumo wa elimu ambao unaeleweka na ambao utachunga kila mtu. Hatutaki tuwe na mfumo wa elimu ambao unasaidia wale mabanyenye na watoto wao na unagandamiza watoto wa maskini ambao tunataka tuinue. Kwa hivyo sisi hatutakubali, na ndio kwa sababu tumesimama hapa. Na mimi nataka nirudie abasiani vefwe kwa jonyire 2007-2008 mimi nilisupport Raila. Hata Weta wakati huo hakumsupport, lakini 2013 Weta akasupport Raila. 2017 sisi wote tukasupport Raila. Mimi nauliza, na Musiani Unu, Ruto tulikuwa na yeye tukisupport Raila 2007. Musiani Unu na yeye sako support aku. Hii ni karata gani anatuchezea? Tutakubali hiyo kweli? Tutakubali hiyo kweli? Tumwambie atoe jam huko mbele, viongozi wengine waingie. Na kama ameshindwa kutoa jam, sisi tutaenda huko tumtoe, ili viongozi
vijana wapya waanze kuingia mamlakani waongoze taifa letu la Kenya. Wangapi wako na sisi hapo? Sema Kenya kwanza. Kenya kwanza. Tumuchape kiboko ya siasa. Round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Hatutaki tupelekwe kotini. Tunataka tumshinde na kura zikihasibiwa iwe siku moja tumemaliza. Kesho yake tarehe 10 tunaanza kuunda serikali ya kuhudumia wa Kenya. Round. Sasa wacha nipatie Chief Hustler naye asalamie. Tusonge kidogo. Tusonge kidogo hapo boss. We. Aya, tusonge hivi. Aya, nyinyi mnaweza tuonekane sisi wote. Wananchi wa hapa Likuyani, hamjambo? Likuyani hamjambo? Likuyani mulembe? Muri mwoyo? Muri baramu? Musangalire? Bwana Yesu asifiwe. Simutusalimiane hivyo hewani jameni, watu wa Likuyani. Basi sisi tuko hapa leo na nyinyi watu wa Likuyani, tunawashukuru sana. Kama sio watu wa Likuyani, huyu Musalia hangekuwa na bibi na watoto. Kama sio watu wa Likuyani, mimi singekuwa na bibi na watoto. Kwa hivyo nyinyi watu wa Likuyani ni watu wazuri. Sasa mfuasi wako area na hii serikali sasa ni serikali yenu. Nipende wasweti. Serikali ya mfuasi ni serikali yenu. Ama namagani. Na ndio tumekuja hapa leo kwa wana wa Likuyani. Yemi unajua nilikuwa hapa juzi. Tulikubaliana na nyinyi mkaniambia ya kwamba kama mnataka maneno iende sawa sawa, nitakupa umani Musalia, nitakupa umani Weta, tuketi chini, tupange serikali ya kuliko kizuri. Sasa watu wa Likuyani, mimi nawauliza, mnasema bado mko na maneno ama maneno imekwisha? Maneno iko sawa? Tupange serikali na Weta na Musalia na Hasla na hawa wengine wote, mutatuunga mkono? Hebu nione wale wanasema watatuunga mkono, tuunde hiyo serikali pamoja. Na vile Musalia amesema na Weta, hatujaungana ati ndio tupate mambo ya Musalia ama maneno ya huyu Weta ama mambo ya William Ruto. Tumeungana kwa sababu kuna watu wanataka kuteka nyara nchi yetu, ati wawe ndio watatuamulia nani anatuongoza, wasimamie uchumi yetu, wasimamie mambo yetu yote. Na tumesema kama Wakenya, hiyo kateli ya watu wachache mwaka huu tutaizima na kuibomoa ili tutengeneze Kenya ya Wakenya wote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Likuyani, sema umesikia kuna wengine wanapangana kule Nairobi kwa maofisi na mahoteli, ati wanataka kutupangia nani atakuwa rais wa Kenya, ati wameenda wakafanyia interview mtu ya kitendawili ati atuongoze Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Likuyani, kuna watu mlituma Nairobi waende watafute nani atakuwa rais wa Kenya? Mulitumana? Wale wako Nairobi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Nani wataamua?
Wale wa Nairobi ama nyinyi? Nani ndio kusema? Ni nyinyi ama wale wa Nairobi? Kwa hivyo wale wanajifanya Nairobi watatupanga, mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mnasema hatupangwingwi. Likuyani mnasemaje? Likuyani mnasemaje? Mumesema hatupangwingwi. So tunawapatia ilani wale tunashindana na wao, na tunawaambia karibuni.